Acha nikaepoa ndio ndio ni tuongee sasa. Mnaendeleaje lakini? Usimemiss watu wangu. Long time hatujaonana. But kupotea tu ile kiwila wila tu, but now niko rada. Ah. Leo niko na vitu mbili ama tatu hivi niko na tatu ongee. Ah. Kuna kitu inaniudhi sana sana kama mimi ni hii jina inaitwa sponsor. What does this name mean? Sponsor ni mse yako na do, ako na wife na watoi. Then we dame, tuseme at least dame. Dame, unaenda pale wewe kama, najua ile gadhuya eh, una stick hapo. The moment ume hang out na huyo mse, umehangout tuseme na Baba Shilo. Baba Shilo akona na watoi na wife. Wewe sasa wakati mko outing na yeye, wife yake na watoi wako wapi? Wako home. That's the sponsor, yeah? Then, unaenda mnakaa na yeye huko mnakula hepe, nindi, mnaenjoy nyi wawili. But ukubuki, wewe uko single but una suppose kuwa na umse. But kitu nataka ujue, weka hiyo kitu kwa mind. Bibi yake uko home anateseka kiuliza bwana yake ako wapi, na wewe umempeleka huko out mkakule happy. Sister, wacha nikwambie venye ule mama analia juu ume take mzee wake, you also cry one day. Si ati kuna pesa yenye unapewa zi. Hiyo pesa mean nothing. Juu utakula leo, juu unajua kesho anakuja. But mna celebrate na wife analia. Ameenda mmeingia loji. Mzee akifika kwa home, anaambia mzee, anaanza madam, amechoka. Na madam, ako on mood. So unaona, whole night, inashida huyo mama, ameshida. Why? Kwa nini napitia haya? Kwa nini usipotafute mzee wako, utulie? Iyo ishe. Kwa nini nihalibie na nini nyumba? Wewe unaweza taka usikie bwanako ako na mtu? Na kwa nini unataka kuharibia mwingine? Sponsor. Nyinyi mmejinyima heshima sana. Yuko na kitambi na uko na kila kitu juu ya pesa. Jua hawa watu hawakupendi ati juu yenye mnalala na wao bed, unawafanya waflaye. Wewe unampea pesa na yeye anapeleka boyfriend yake out. Kwa hivyo wewe unajijadanganya, judo yako yote ni kama uko na ule unampea na peleka boy yake. Na hiyo dobe ata ungepelekea watoi. Watoi walikuambia wanataka kwenda trip. Ukawalenga. Ati huna do. Na do, unapata do ya kupeleka na out. Na si bibi yako unapeleka out. Unapeleka. Madame nini? Ati sponsor. Sponsor tafuta mtu hajaoa. Ni mzee yes, na ako na pesa but hajaoa. Hakuna mtu anapea stress, unaona? Huyu atakupea kipendo yote, unaona, anakuita oh my karagacha, oh krago hana dhumudhu guiti. Vitu kaa hizo. But the moment akwambia you are the only one, you are lying yourself. Because he has wife and kids. How comes you are coming the first one? Anakurae. Dem fugua macho. Watu waone. Hii na unajua most of these, na ndio naona sisemi watu wamegojeka, but watu wengi wanatafuta magojwa huku nje, wanapelekea mabibi zao kwa bed. Juu umeenda umepata nati na sponsor na yeye huyo akopoa, unajifanya pia wewe uko smart. Hata mtaenda kupimwa, wacha nikuambie, hata ukiona yeye imesimama hivi, wacha kujua, huyu hazijua imebeba nini.
Angalia kanta imefunikwa nyuma, utajua imebeba nini. Wona kiero kia enia iwe ugure mweno ngi wone mathiko. Pini daugire ugo ni muigai wa Njoroge. Ha? Focus. Know what you want. Not hanging out with others, men, nini ati. Why? Imagine jana, siro. Imagine jana. Ni menga out na bwana ya nani. Baf wewe. Una celebrate na ujui. Ujui utakra hivo. Pia wewe uta one day wiwa boy yako utasikia. Alikuwa nje na titu. Wewe pia hiyo machozi. Anaria, you will cry one day. I'm telling the truth. Na nakwambia, madame, si ati na mwingilianga zi. But ni utabia. Sponsor wa nini? Tafuta boyfriend utulie. Kwani nini unataka ingine? Kaa ni pesa, watu utafuta pesa. Wewe unatafuta 100 na mimi natafuta 100. Tuko na 200. Twende pale tukule kalanchi ya 100. 100 tujisave. Kaa na 50-50. Kesho tena, tupatane. Iyo ishe, na mapenzi si pesa. Mwenye alikudanganya mapenzi ni do. You are fucking yourself, nigga. You know? Love ni respect. Love is caring. Love is being humble. Unaona? Kifeithi kiria. Unaona? Si ati mambo ya nini, palagacha nini. Te do. Te bibi niko na shida. Ya pesa ngapi? Ya 5,000. Ujui ni ya nini? Iyo inapeleka boy mwingine nje. Juwe uke unapea na do. Juu, ukimuonyesha una do. Wanda unaendanga ati, jamaa umeadunda dini unataka. Mko ile on kimood. Nisi watoto mnajua. Mko on kimood. Sasa ukienda bed, anaenda kukupea ile zile mashida zote kwa bed. Kama utampea hiyo do anataka. Onaki. Unatoka bila anything. Iyo mapenzi gani? Mi najua bibi na bwana hata wakikosana kwa bed hajai kosana. Wanajua amekosana hiyo but si hapa. Nilikuwa jua hapa. Ukwe my wife na everything to share, not other things. Unaona? Kwa hivyo mi nilikuwa nataka kuongea about sponsors. Babe, tafuta boy. Kani mzee unatafuta, tafuta. But mtu wako na baby yake, wacha naye. Sasa wewe, better uingie mafisi sako, kuliko sasa kuingia kwa couples. Imagine hiyo vitu kitu wenye huhaa kuwati. Kama boyfriend ya, girlfriend yako ukiona ako na boyfriend mwingine, unasikianga kaa utajitia. Na ukisikia bwanako mwenye mmezaa na yeye, ako na mtu mwingine nje. How will you feel, my friend? Please! Sponsors! God our honor for sure. Nini mnaleta hii maneno? Juka demu kakwambia uko mpua, uko nini? Si ate uko poa. Demu kumeka kopua, ni umfilishe iyo love on bed. Askie vipua. Si about what you have. Good cars, money's, house. That shit, that yours. Noona? But the moment una misuse that, God unajua, God anapeanga mtu kitu kidogo, on how you will utilize it. Ukishindwa, anakunanyanganya, unashindwa, kwani do zangu zilienda wapi? Kama ni vinye tu sikuwa, na trust my wife. One thing, trust your wife. Kenye yako, akonayo kwa nyumba, dio, wengine wakonayo nje. Kwa hivyo, mababa, wacheni mpango wa kado. Na nyinyi tumademu, wacheni kuharibu doa za wengine. Tulia na boyfriend yako, ama na mzee wako, wachana na masponsor. Masponsor wako na pesa, wanataka misuse pesa yao vinye, wanataka. Wengine waligojeka tene, wanataka kupeana hiyo disease itambaye. Si lazima iwe HIV. HIV squeeze iko na dawa. Dawa ni kukufa tu. Hiyo ndio dawa. Kwa hivyo, concentrate, focus, know what you want. I love you all. Ule DJ Fake mala hiyo.